Baba. Naam. Umefika saa ngapi na mbona umekuja ghafla bila taarifa? Nimefika muda tu kijana wangu. Lengo ni wafanyie surprise. Maneno yenu wenyewe vijana. I say kwa kweli ni surprise. Basi ngoja nimwite Zebu. Acha, Zebu. Acha. Abe. Acha kabisa. Usimwite. Naye nataka nije nimfanyie surprise kama wewe. Baba bwana. Hata hivyo yuko bafuni anaoga. Ngoja naye aje, aje surprise ike. Weke mpisi unaniita. Mbona uongee? Basi, basi. Safi kabisa. Ndiyo baba. Naam. Nipe stori za shamba huko vipi? Sipendi. Wewe fanya kichwa kile kama baba yako. Alafu nimekumbuka kitu baby. Ngoja kucheki. Zebu, mambo ya baba mengiaje tena? Usijali baba ni utani tu mkamko anapenda utani. Ah, naelewa unaelewa. Unajua na kama ndio alipo bwana. Baba yako ana kichwa mbaya. Na ile pua lake limemtanyika kama mwamvuli. Yaani naomba Mungu nikizaa mtoto asifanane na babu yake. Usijali baba. Ni utani tu. Kwangu anapenda utani baba. Hey, lile bichwa. Haya oga umalize upesi, acha kumuongelea mke aliyekuzalia mume. Wewe, mkwe bongo. Sorry baba. Kwanza ndio natakiwa kushukuru Mungu. Umenipata mimi. Maana kwenye ukoo wenu hakuna binti hata mmoja aliyesoma. Angalau unamiliki mke mwenye kadigiri bwana. Sio zizita kama mabinti zake. Ah, Zebu stop it. Baba anakusikia ujue. Hebu acha kunichekesha bwana. Kwamba ni mchawi au anawezaje kuyasikia maneno yangu wakati yuko shamba huko? Hey, ila inawezekana. Maana wazenye visura kama vile kwa kuruka na ungo wale. Halafu KP, fanya mpango mnulie mkwe wangu kanzu bana. Maana abadilishagi kila akija kikanzu ni hicho hicho tu. Basi mwenyewe na kimendo chake cha mikogo hicho. Wewe anatanua mikono kana majipu makopani. Basi na kile kitambi kama kiroba, mimi ananichekeshaga. Halo baba mkwe. Halafu sasa ndo wanawake watatu. Naona ufupi sio umemkubalia. Shikamo baba mkwe. Shikamo ya konyo. Mke wangu, we kuja hapa.